Habari yako kijana? Niko mzuri. Mimi naitwa John kutoka Radio Citizen. Yeah. Tulikuwa tunauliza wana Kenya swali moja rahisi sana. Swali kama kunyamba, wewe kama mwenyewe ukitaka kunyamba, ukisikia kufat, unaweza nyamba ama utaimezea ndani kwa tumbo itulie kwa tumbo ikumize? Hii itabidi ni nyambe. Mimi niko free kunyamba. Yaani nitaogopa kunyamba? Hai. Mimi naweza nyamba kabisa. Ndio maana hata vile unaniona hivi, niko free kunyamba. Yaani iko mali napeleka kufunga mtu atiko sawa nyambe ama ni. Kwa hivyo hata ukiwa mbele ya raia kama imekuja. Imekuja kwa sababu huwezi finya. Ndio. Kwa sababu ikifinya itakuwa affect kwa mwili. Ndio. Naanza kutoa tu harufu mbaya mbaya kwa mdomo. Haya, asante sana kijana. Hapa ni wana Kenya wanakubali sana, au kijana amekubali yeye kama anataka kunyamba atanyamba. Kama ni kunyamba wewe nyamba basi. Mimi niko free. Kenya ni yetu bwana. Haya, tushukran kijana. Haya, asante. Haya.